Maafisa wa upelelezi wananuia kuwahoji watu kadhaa akiwemo mmiliki wa shule ya Hillside Ndarasha na wafanyikazi wake kufuatia mkasa wa moto uliosababisha kufariki kwa wanafunzi 18 na wengine 27 kuachwa na majeraha ya moto. Uchunguzi unaoongozwa na maafisa kutoka makao makuu ya DCI wakiongozwa na naibu mkurugenzi wa upelelezi John Onyango na mkurugenzi wa kitengo cha kuchunguza visa vya mauaji Martin Nyuguto unachunguza kiini cha moto huo. Katiti Njoroge anaarifu. Saa chache baada ya mkasa wa moto kutokea katika shule ya Hillside Ndarasha, maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya upelelezi walifika katika eneo la mkasa kuanzisha uchunguzi. Chini ya uongozi wa naibu mkurugenzi wa upelelezi John Onyango na mkurugenzi wa kitengo cha kuchunguza mauaji Martin Nyuguto, maafisa hao walikita kambi ndani ya shule wakipekua pekua kila sehemu ya bweni lililoteketea. Uchunguzi wao ukilenga kujua chanzo cha moto uliopelekea wanafunzi 18 kufariki na wengine 27 wakiwachwa na majeraha. Kitendawili cha kwanza kikiwa je, moto huu ulianzishwa na watu au ulitokana na nini? Na makosa yalikuwa ya nani? Na iwapo kuna shauku ya moto huo kuanzishwa, swali ni je, nani alianzisha na kwa nia gani? Kitendawili cha pili ambacho maafisa wa upelelezi wanatarajiwa kukitegua ni vipi moto huo mkubwa ulitokea ilhali mitambo inayotumia nishati ya jua ndiyo iliyoko katika shule hiyo, kwani haina nguvu za umeme. Our intention as government is to make sure that we establish what actually happened. We must find out what happened. That establishment of the truth is part of the closure and accountability process. Maafisa wa upelelezi pia wanalenga kuwahoji wasimamizi wa shule hiyo, mabawabu, pamoja na wafanyikazi waliokuwepo shuleni wakati wa mkasa huo, kutaka kujua chanzo cha moto ambacho kimeacha taifa na majonzi. The school administration is working closely with the investigating teams and the other agencies, including the forensics agencies, the government chemists, and everybody else is here. Kingine ambacho kitasaidia katika uchunguzi ni kamera za CCTV zilizo katika shule hiyo na ambazo bado haijathibitishwa iwapo zilikuwa katika hali shwari wakati wa mkasa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.